Vatel force, yani iraleo. Isende sende ula zaka na mfu, na ustara, na utajiri, wakana nesole meme. Ena wazawe sika ufanyiwa, ena wazo zaka sika uwawonze. Basiri ibn Amir, mtumama miyakaya na wamiye na ula ya force, ukaba mwenja na ushashiri manuwa, shawo ustara buri umiliki yoho, ngojoka wene yae, abdipia. Ekawe mino, wajombo shelo amarahaba baudi ya mungo, rile kese za munga. Ekawe mi wajewa wane na ustari wa usila na wauline, bako anaweba. Ekawe tsota hambana, ritojari mchila ni magunjini, wali yukaya, emtume wahaho, olimi mne amir, genda jeshi wakao, loda sifa mili. Esife hadani, lo mchibiwe kagale mkalifao kononi. Ikawa ni mwana ni mwendo wa hafe, yon msaada wa ule mabora. Wa unzi nyangu hukame, nite shama nilo. Ea mili, wa mchimi wekawe ni wakundana na nusra. Ikawa tuye na wakundana na ushinzi, ama ule mwendo wa ule majali, kuna tarilanzia. Shenka mwendo mkononi, wako wa dalai wa msaada huo. Wa mbalia, wa msaada wa henda wafe, mashahidi. Haizo wa mwako wa rinkono, wako unojeshi chinja wata waka wahara, wana wako unoshundeshi chinja wata wasisimuma. Wambie wanuwa hefursi, ukailone leka. Ame mejeshi mamajina, wana wansowe ni wawane, wani warejeza. Hei mejeshi tsoja kisla, wana wano wanaangiwe ni wawane, wani wakewewejeza. Chawala kwa jokwa mawkawe ni wawafe. Mege, rege mnaami ranchiwa harmeda wala ya fursi. Basi, inamna ya kamchiaru menda mna hiyo, hajusa mafuzi. Hale nze mkuunwe, heluke ya kihatu. Hakawa ya kenda mwenda ula kursi, kagena misa, hama ndelewo, mwewe ni mama sabdelewa hezenda ula za kislamu, heka mwelewa hamasenda ula za ima kusidanto. Inamna wanya misa wa ima kunchi, watu sultaneza hako ya kaburu ula wawaji. Desemu shia, Esari hungani meni maameza hitu yukumu waba Mabia suwa katuwa siyasa mziro Daula nziwa armase daula kuhu Zala zimu ziritende Ekaga na mbondini Shaka nituwa mbondajiri na mafiti Ukaenda armase daula nziwa armase daula Zahema kusidanto Helame ukaya daula hagu Yonzi daula wakongi wana mkataba na habari za gini Ini daula yanzo ike mistarahu Yitie ustara mwa harmasa enzi, ile kese maesha. Chani mwa zatuna diri, yusuf kaza kifuwa. Alhamdulillah, rabbi alami. Singa esi usadeni mwa mashabaku. Waya kakansi na usilamu wanda ula, shanga sina usilamu wangu na mtume. Hauke ingene ndo kamanda sina usilamu wanda ula, ya nengewa nusiri nunguna ula. Chaka chaku na mbuna mtume, edi mimiko kwa kaza kifuwa. Ena ime daula ya tuleke so sila mwe sabo sina mwe wono. Eo kiyo na kwele wono. Ewe ngele gini da mungu. Weyako sila mwatu. Wangu nasimisha na nwa ilibari. Mungu na mtume nasi. Eza jana mungu. Yono odiniri ya mininyo. Eza jana mtume. Wendo mashekezo na nondi yore shekeze na kiasi niko mshina. Shani kataba ya daula wa wanaga amuna. Na rangiza wangu na mataji na masikini. Nyezi mungu ama ni yamtu na rabi yukaya haina manadamu ya lewekani na mchoka miyamabanu maranne wakasi na maranne wachioni wajabatla huljanna hapa sishwari na mewono mtume aluhama sallallahu alayhi wa sallam hasisoleso umma wahae wadoza mtume abameni radhitu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا هرم رواية وجينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا فهو شاو كما جاكم الله دولا كما جاكم الله رانيا كما جاكم الله متاجلا ومسكين انتم عبوكا رضيت بالله ربا سيردين انتم وكوا وعبوني وعبوني وعبوني
yamba mtume kachanga ukaya mimi sikubale Mungu shane ule harmanda utajitajiri demlo na demlo kana misinga michi au asoma kuu au wenda la usoni hakuwe maesha haa haba kaa rabitu dillahi rabba mimi siridi ukaya Mungu hangu si jua, si mwezi, si muda, si mwanadamu, si shetani hata hezi nusoti pia Emru naaridhia ke Mungu wangu ye kwamba Rabba wende mburi ya mba ze mbibune zimane zanzi ya umbe masihu ya umbo mtana ya umba emaesha yanu hata ya umbo rufa ya umbo kanamo wende mburi wa hangu zon tumene ya hangu na inge maka chabu katima hama na jina wabili islami nendiri ya usilamu ya pangi harma Qur'an ya tiwa turu ya lekeziwa lezi hadisi zangu na nikiwanja ni mwambieni siri yukayo nendi meha keja funga sana na mahala ya mkaweka mahala fulani wame ndi nikuwa tulianza ama wame tulijoyela mbezuko ni nana sima tuka tulianza asha asha ekale wena nasikini wanga kwa tulianza baki ya tuwa tunamabesa batulijoyela mbezuko ni nana sima tuka awenda tajireka wame kaya kwa tuyanza nange wawohoza maliza hao ya dawa sengdiye wanandamu batu sisi rambe mnana siwa tuka tuyanza washa inde dini hatu insi tukani wata mpakara amizwa wa msaya reini mbukati amizwa wa msaya haa wendi mingiwa ya hate kambu hamisiwa hate kambu hamisiwa tuwe sallallahu sallam arabi ya ukaya ikana mlasoze maitiza hanyo namlizi amzila sewa mpada mwanume yole sura ya mtume sallallahu alaihi wasallam hata ikamu lago ya ulala mpada mwanume beshe kutuweka upweza alale na mnani wachi ea bili na mameka ni maimeka anga mumlazao na mame bismillahi wa ala millati rasulillah ingeka mishyao ingeka leo zindamula zamrohu zamrasheo Haslamu na usilamu. Wajuhane uwe mbako watu wanza. Mtu wanza wanga ujala maka wanza. Njine mtu mtu wa sheo. Shasi isi. Kama silamu. Sito zingarake ene sheo shafu na usilamu. Njine mwajoka na usilamu. Mchijibilie. Mkena tareke. Mkena wema. Mkena waadilifu. Mkena. Kama nuka kakusuzat. Njine mtangu wangu. Ahla kwa sale na mtilenti. Chungaja mungeni. Chasi isi marahi ya sito bakine dini ya hatu ineke mwa meti. Haa, mani ya mwye zimu ya usui ya, mwye zimu ya usui ya mbele, ya ayuhalladhina amanu, enyi wanu wa islamu, ittaqullaha haqqa tukati, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na msiga leno, hata elusi kumjoka mla wahunu, mla wale elusi la. Ewege, imana ya humuka di mawonti pia na wali lo harmeni harbati na manganiye mwemashaba mungu limese nungu siri kwa zao na manganiye kanamesi kumeno mwejaba mwesi kumeno mwejara kali kanchona mungu masiru timrumme timrumushe ya vakalisho ya fanyo sipori emzi wano mwesi kumeno mweja nika hunu mijinatu hunu kalchona mrumshe wala kalchona mrumme ya juhawa magharibi na usu ajua ya fanyosipuru ono ume wangu gana na unano wazari wa fanyosipuru shana mwangale mwesu wa rama mbali mungu inu fanida yubi inu stangu watu wana hupi munga halume mwesu wa rama mbali mungu fanyosipuru alo kena na waji inu yubi inu ebani manana tufa inu mwesu wa rajabu inu mwesu wa shabani Nolamiye awali, nolamiye thani, na jamadi mbuna, na ilani uivoka wala mishiwa, mwanambe ni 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 shana mwanambe ni mwanambe wanawashe wafunguwao na wanaume wafunguwa walara kumuroni, walara kuchijila hubi wafanyo sipori ilaisha letara wena ngeyongo mtia kwa tumusa mwanea sina iso dahi Shewani mikuwa sufa angu ya wame mbiga duble waho. Hakaikei ya buhuri ya homo esu wa Ramadhani. Tumene hama. Ekei ya buhuri ya homo esu wa Ramadhani. Nge duble waho. Waharumewe ya buhuri ya homo esu ya wira. Awena ne masu harumomo esu wa Ramadhani. Nge duble waho kathalik.
Eken sunna ya home si wa Ramadan e sala ya sunna e sala ka mi wasi sala kabla ya school nga silingano na farda mwana simuraji lege ape mwana mshe na wasi kwa home si wa Ramadan kutumlewa shana mwangalie ostara kwa ngavua rijali chini wao weka mroni kwa uono hata ile wewe tiatu yenu rijali jana jana sisi wao wanaume na wanawake wadungana warume ndo harume tarawe bawo wali kwa fano school wanaume na wanawake nsutu wabla yani hino siku sito helelea rei wamba ustarabu ya mafiti vinge ndo mangala watu no hili mekubatike baba hangu rijo mbira rune mami rinjilie waya kemesime na jina kakitu shino tu senu kweso sija sifanyo wabla namaji sifanyo ustarabu wanawashe wale kweni na mashababi wa maintelektueli na anawasama machi wajuhawe nchini yana wa programe kabaina almaru balesha wadu wajuhawa wale wanawashe wadu usungulia wafanaspori ya armaliji ya matere leo na plashi leo tina ubi noya na masihu ya Ramadan yenza baraka eka ufungwa kutushinda eka watarawe ngabo sporila hane sonato tarawe. Ekuchofanya hiyo baada wa kufuma wana baachi wa kufuma sungo za tulilia ekuchosole taraweha la ilaha illallah hata tarawe hotiswali hata la hotiswali endofanya jofanya sport wana kishamu si anunata saa ya migi saa ya ramu wale jeroma la kwani ilo bema na mshoto kwa rechota wale ya sori tarawe haichi ilo bema na mshoto kwa sori tarawe haini mbuma hesa swati. Ewe to kasole tarawe na bobi na bwana no wana uba ha wotsi pia wese bobi sirine na wasa bana joda hon no to kasole da wana no chai so songa no tsovu chatu ai songa chitu mawo ni do imma matui watonga wa silamu no bona shaba ne senere ma myesi mbyare hansiza imma wa maagui wa panga wa zingosi wene wa ke antre meri wa ke na kipuya ya tsijini ni wa ke ma wa jawa fo station ga isho ba wangu api walelele. Ebenge mwanamshi hatukuziwa wala kama tu utukufu ama utukufu Mwenyezi Mungu yatoka urenge dosia ya trete. Kamat leo weka na mushkila kwamba ukara isatu urenga zero wezo ile ya kusifanya ngujibua au la kana mashaka wala kama ndio wala baba hapo mwana wala tuza kama ade dosia kwa sura rais rais arenge decision hajire ambio arenge na matokteri hamba hisam baba ingawoshe wali. Wora isi mwana damu ewa mbojua katu wazika mani hamungu ya regedosi yao ya kaputre sila hiye trete na mna wakaanza mwana mshe shahari harikata ni kwa palaka harabwe kanguroho ya mbengu mbengu kamwe nubangu fulani hari ambaya mshie hari ambaye ibadasi fanyo na honira amu fanyo wanzobe sheka jasilwa wende wenjili ya nando kwa mafiti mafiti hali yo. Wacha mama na mshoka kusone thuma hii. Yeo tuka weka ngoroho. Mpakotu ambe mruma waka ngoroho na weka ngoroho kana mba. Yeno na usila mwamba kambu mekana utu ambe mshaha. Ha? Ngapo ba usila mwamba kambu mmemujo jawa hea tate mshaha wa hedao. Shamba na ranya mili ya mshaha kuu. Ndo kawahi mide ulone sedoma na zahave. Neka mide ulone sedoma na zahave. Namrego hambaba namtataha no wala mnaha no handusa na jenale kasatona na mine umlis ni mfasao ni mwangale wa wadewa ni mwangale wa nunuha ni sema na mina ye na angale wana wawasha atila ye vinge kuna utoro hoje pwepeda mso kansi mso mlidi hata ndo paro hapa telefona kwa ukanga wa imarufu hakena uki yoti binadamu yoti akili yoti loshiki hata. Dovera isi ya tokana wasi na kena depite ya tsono jiru husuero hena wakatanza wa ena wakatanzo mlima tsono mbusha raha kashi raisabe na mnipare wa sefula ni baba nchisi kama nyaru wa nukoka shawar na shabu raisi ya gawana isi ya kiri kensi mafiti ha ya yora isi ewe mewa siri ya tokana sekreteri au direktori de kabini ena katia dobi waka tsumun yora direktori de kabini wa wapa shabu mwali. You want to be a man of action? Ah, that's what you did. You are not going to talk to me. At your hello,
Nzima, mbili,
حتى وانا لسوني وانا بكيت وانا كنا ربيدعا يو حرام هندي دابا يا كاتو على كنارو اواجي كاتا ساويري راهو جيت سالا كوجاجي يتزاكو نو بارو دو بيتي هودا وليو نمانادا مهندانا هوجا نمانادا موجينانا ورانوا نمانادا مولانا وجوها نمانادا موسيو نوفمزي ebe usilamu uwasha marahaba ya tuwana kanzi manamili kwaja uwasha marahaba ya ba hendi adibani uhamsiu mama tulang za menza sila ujiole honu mse bismillah uwasiu chiyabu enda matawaza wasole yaku wala mahim wala jiru hamduza wabaki wala kwa wasole lansi wasole mahalim wala la wasiu yeze nko zozo kati upongo usiu Zogwa pa mwusi ou? Hein? Wale ay. Wale ti pa mwana. Wale ti sore ti mwusha hango. Mwenzani wangu. Rakunga na muda. Yani fulia, yani pishia, yani angala. Zene kwa zahabu. Wale wale, shetono ina shoga. Asha, na chende ti mwusha hango. Bas, wetu wanyo kwa wetia. Kwa mwusha zahema. Wale kwa mwusha kwa zahema da zila. Yewe kwa mwani na zibira ti. Wata sadaba. Ah, sono kama lo fanyerai. Shati wambia kapu rato si wawo nono. Ujerebe ukaya wena mafana. Ah, bas. Mila waba wangu kuha. Na rejili reje ila ni wazimu. Ba, watu wa rejiwa nungana wali jihoda honi. Wakaba na kondisio, wakaba mwono wangu, wakaba fanyano. Shemana wakangona nsinzina, wesheleka sinzija. Emana wakangona nsinili, wesheleka sinzija. Shika wamba tsuranti tu alakararu. Enzima ya haho, enzima ya huwa nuzaho, enzima ya mjini hameke chota kuja lono hani. Ya mle tiba, wendo jizi, ya mwoto kena na huwa. Aho basi, awe nchukui, iwekeza. Yole mana wakawa, timabi ya nuka usilamu, ilu dini ya uadilifu na ustaramu. Yitzi dini ya ujinga, mende ya narwambawa. Kwa honu, ikawuto kambu hausiu, emru mena hawa ya haja, atuwa mapesa ya, simbu haya, uwe mesheka yoda unalao nsipia, ya jato swadabu. Haa, kato kilake melefu. Haa, zengozi lazi mshokeza, haja hama mirongo sibukawe, mirongo hila, yoti masula. Ewe ngezone ya zamba hausiu ni swameti. Hedafu mwa, hajiita, haonoke mirongo yamba hila, ilake nagu mbala wenda mahanu, Silo harume zimungo, silo harume akili kwa ya dame dini. Halafafi kilukama leso ya ambapo msana, mtu ojojwa ya jardaza mezi kwa jina wa masiu. We masu ya ajama, mtata hema, waso unu, baba asha, bala wende wa ambapka, kutine isho zao, chone le nipo langu, na mato kashabili minwati. Vemge zimwaka hazaze nubo zinu, ritidosi wa tetamushia, haripinise. Epiniso ya hadali. Ngela simende watsa hime pesa menji Uhule mruma umre huli Sunu kuza kanjiro Iso siso kanema sada Yo wafaume No wabili kimali menji Shene mkajaka umiliki Enafasi Eka kutina Kwa utajiri uo Ebenga mungu opiniswa halwesu uweza hapa Gole konsume gole randaru Zidunga anena mga imundofu Nga taa zihise Nane kamso wasule nsumengo shumengo mitzamu na nane. Wangabu ufumwa bari, ufumwa msikula, abubo utotordele wadise, azero. Mwesheno hale, wala kabdo sumaliko li. Doktore kai, direktore sedi hamadi, na madam asad. Wakatawuru urabu wa huna. Na hei kamru mpilisi wali koli, mruli kwa mna kalima ukizungu, hapende ya manzihi, marashiwi hapumafe ya mbale yaki. Marashi, chenda wanzi hoka, jwesi, ba. Ukeza maka, jesu, hata. Ba heka kupuza nzima hajangu wazo, hata masa kumbu hata mkaribi. Ye uja kanzi ni mnafaila, hakanzi na stilo hado waza. Eka uchenda kwa tanganya wanu, katsura muwa. Ye wanda hawa inu nzime sula atava. Angala, jwesi, jiwi. Wapuza nzima, ye rudi kwa kujeza. Shakamila lawa jerejei, wangu kutanganyeme hali. Yorono joto. Ze kumpaza haka halizaba, otila sema tabuloo, ikawa wafanyo wa sulamu. Yoi gongo. Shazozo, mabakuni shazuro, mnashuru, mayamba kumpa, wakati unzuru wabayo mweni.
Moja fanya mwenye hali. Ega! Asiswae. Ekompa yu harumo wana. Wanambuga wanuahema. Amunga wena msunda abu. Kuna ukuna bayi. Kutu ehali unate na mudu. Wana chona wa fenda. Wana rogo mtiti. Ha? Wana rogo mtiti. Shama wechana abu. Ukabla asimu penise. Baiwe kufanya zenu mwesho tena. Henry. Ulemewe akili. Ulemewe esu waza hapa. Ebenge kaku tinamani. Ya ukafanya na niya hoyo nehenda. Yiso wa hamba. Gaila azimwe sungo za mwesebe uko. Venge kwa soto mwemeko meranda. Eka yiso kuna mshinda. Wembe ilewe mbulo na bade zingi na mashaka. Nana mbukwa kwa yaka subirita. Kwa mbukwa kwa subirita. Eka liko humfanya che hoy. Fa ito amu sitina miskina. Namlisema mamaskini mengo meranda. Ngarenga ufiti. Yambao fikhu al-akamba. Nyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakawisu muharma ze hukma zimu inambao tashilu al-akam wal-umuru. Nyezi Mungu Mungu ni mustara kwa hedini ya kislamu. Nukawa mnyezi Mungu ya tumba angusawa. He rangi, he akli, hon soma, he fasoha ya mungowa, hon na malahoni, hata hizo zonzi pia. Yarunda tafauti. Hardare hansi zeyna mna rtogeda hata zeno gozi nungani. Harma zemipango za sharia vayangusha mbao rukhasu shara'iya. Dezeno wa Mungu ya sisa halisha wangu. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Nyezi mwama nziza nize nyangu. Edeina hanu. Heze nchida za hanu. Katu anzo utiro wa harumwe watodo ushinda. Eyo lirenge dada, lirengo wakati yanga ukana mtowe mungu mahuli. Iyo ya tatu libasi. Ewe nyango masikini, hasa halishiwa, kajasiswa agiri, hangaliniwezo agonshina. Ukana masikini, shawana mfuwa mkosubilita, na yoto biya masikini. Yotito biya tatu. Masikini, wende mungu yatu hatungwa chayi watasa. Geto mkirine na watasa afkare, geto kwa mafurekwe gobo yale, Aurenda atasa ashenda gee hunde. Aurenda atabo masiu ya tuwela bamele ba. Isosa masikini isosa zatati. Katati reto hawa tasim. Gela simuwe la tabu ijani. Demikati ya nipea. Chilwa peri ya lewana wakuhu ya. Chilwa formaji. Chigizi ndini. Mwere na lhasiri na kagaka na fito na zireo. Yoto biya mibi ya tachi. Rege mwe kama maka na mshina. Yaswe enzaya. Nabo yaswe na lakuya ya kwa niswe. Chaeba na minawe. Ngari shangawe hetu. Eyo kari kafunga hale. Ha? Emze mani wadona mahi uko mtanda. Wa kabila hanezini. Sinoto bakata wa mbama ilema masuwende wa hale. Venga mkabila mta tumu. Shangawe. Ekae tumunda ukani tine mahi ilu. Akipati mshangawe. Masikini yena. Abas. Wewe masikini kutina mapesa. Abozo ya tafunga tu. Eyo ngotoshi. Heee. Aha, wei masikini, shangia nanzana, mwade na ulemefu na machaka, etobia hezu moza haiti, sitobia uchila asukiri, kwa niye masikini? Aha, enatahe, mbahimu, ito ukanyangu, yalisema masikini meno naranda. Kana mtoto wakaba, Mtume sallallahu salama, hampara, ausi ibni Samit, hajama bia. Ausi, ze hukma sija, wajotobre jemu mshaha, hunde wanalewe nae, shanga wa kondisyon, e kondisyoni, gato uramruma huli. Hama baka ya Rasulallah, amina uramruma huli, hivoda hubina dahu. Ha? Emri ya tutoshinda, ya ule kuweti ya bota msanga, ena mboka ya Mercedes, BMW, X10, ilo girindi, kwa ya tabu mabia wei katika shini, ya katika ilo gari nonda huu. Ha? Ewe gamba kaa, sasa nungu njo msishi. Baba basi, efunga tumu mengwa miranda msaadunga na, mba ya Rasulullah, leo sikuwe kato, nusa nungu kasukiri, miule mdelaja, mnambuzi, njanko shina nishere mtuwa mila, wendo pinda mtu. Ama basi, keli sema masikini mengwa miranda. Ilireshele, rireti ukuguru, Lirenzi ukuguru, rizde hibini na ustarabu. Hukosa bwa manada muislamu.
Uremani sonone, uremani gari, udanguha, kawazini, wakwenu shirende. Uraruha mwono funga makulabuna, maranda arumfukare kume. Dukitera hamakaya, fahamu, naruwa nusi valose maji. Beka ubalose maji leba kuzilo. Kahina ubona, usiku, nsuya ubona. Aunga wachomcho wade mzirola hanundu ya. Ya uhangondo, tabibu. Ya chuawe damwe na mnesunguli yawe ya chuawe. Ngozi ya chuawe. Ha? Nezi duruwe ngozi. Uchila usi. Bawa chanda ukaya. Ha? Sindamu. Amtawazo. Bawa uthu odaraka. Bawa kujelo wa usilamu. Yavo kujelo wa usilamu. Ata. Hauka wa usilamu. Esha atongeza bado usilamu. Ujemu wa hifadhi na mashaka ya duniani na akhira. E mashaka ya duniani, wato unike subira. Unike na uridha ya Mwenyezi Mungu. Unike na rohoku. Wende usila mdo uniko mbuzeru wezu. Shatu taji. Walati ukafi. Subira upare subira. Kunduniya. Mashaka unawa upare subira. Wajazaina humbi masabaru jannata wa naira. Riwalivi zili wasitukufu hasudira wa ipara duniani. He mashaka kawona duniani. Na mtu helu swali na munga mbarini. Haba na mkezi, haba na muhime, haba na medemaka, haba na mtome zaka, haba na mfungetumu, haba kada. Kwa mtu mashaka mankaleji. Wasudiri wajazainahum bima sabaru jannatan wa harira. Riwanikabe wa ijisao. Nana nguozi zimekezozi mungu na turubabu. Henry wasubiri. Ay. Riwanika roho mkuu. Yero mkuu hiyo si roho mkuu jahu. Hila yulule kitale lewa fanyo operasiyo. Haa. Roho mkuu. Roho hanzo wanaanya. Roho hanzo binadamu. Roho utowesha hali kwa wanaanya. Roho ilata achibiwaze. Hawa yonowa wanaanya watabi hao. Roho mkuu. Wamenyoka shukha nafsihi. Fakulaika humul muflihu. Emru ya shida ya wana lontu tuwaroho. Emru uo. Aa. Hawa na wana ziro. Katulo nezera alijanazahu wa mnamru ya kaansi. Ya tabi hao. Ya tula tuhunwa. Watu wa serante na sila wamlika. Lati nangu. Na sila sito kasi jendi. Sijako kwa lati wala guluria. Ilo libo kamengu mena narawa. Ilo nalikano. Unaribo she. Aha. Ebege hapo, wasitoka, na wale mwoto kabrechewe na mwoniwe ni wami baga jamfanabo na ngezi na janazilo kamsi ya hatu, mwoka mbaziwa. Shabu mwoswane mwana nihola, ka imbe mwana mwoye, minga mwoto nanwe bache aziyo, imbe mwana mwoye umu nubwa mkate hali, kate muna, zingaraza na janazi. Ah, na wale mwese mwoye ya kawa suwa, ya kawa mwa wa sura kili insan, ya mwkaya, wakwanu, waka ulisana unosa, hauta haseri tozamu mungu, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kaja kama sifanya, haukanga wama tarajo kama wasikwaja mnike. Haa. Haka ufanya mnyezi mwaja mliwe mwabutu wapia. Bege, mwabu yoro mku, sena, ya kislam, mwananda muislamu ya ibunawa. Bege, waya waya vioka, fungeza tumumengwela ndarama kana ushina. Rika waharwale bangu, simbuka waleno, kazale pasima. Shaya, ekango kasole pasima ilo, gavana na gombi. Ngojo jokta waza, ukazele pasima. Yani, ekata wata wazote regengololo ya matura ya, regamana chikubade. Eka kabanogorea. Ukazele pasima ilo, katunjo kata waza, ngojo loba. Awu wase mide iliyo, rete ya, enzo ya ho. Iyo zonjo jokta waza, yongwe yonzi, osilamu kukusuo. Noke mnono, utike mwani hatahale, hakao silamu wa zoke mnono. Almu'minu al-kawiyu, khayru wa ahaku ila Allah min al-mu'minu al-da'ifu. Mwisilamu ulo mnono, ulo na mfu, ulo na akili, ulo bago, yeke ililahane silamu yirewe. Shati yirewe ya zawirewe, haa, mreda ajita mashakani, ya jira nganya, hata liwe ya zingamanyi. Utileshinu, bashinu na kiona kamlo, utilo fanya msafara maika adha, haa mfanyo. Utilo kanka, harafuze ilaza mtama shakani, awe liba hilo, hajabu zalo. Shai ya salwa, mwade, awe wale bala mungu, babu nyeze mungu, tawusuwezo mbeza hake. Ha? Ye wale bala mungu ya subiri,
watsine yakakumbula vano kaya nyeze mboka tsumanza aito mkere kumwa tsora ana kulomnono utsushukuriya utsusubiriya endavititi eulona datsino ya subiriya yeshela ukava nyeze mboka amnikanena mahaminji ukaulongo wa ukawenda ukamtsamuha ukahula ukafanyezwa kanza mahaminji kuchamliva mungu na bahi subirile uwo ya jaya ulenge ya babi wa halmasele ya maisu subir ha shele ya kaa alhamdulillah sihaba ima nge inde hali na mtuwa sara chika kataba inge manna jau siku oma hawabili na muja unduniani nyezi mwa tuwa sifanya ina mna ina tiyo kataba hali kama hakume shiri yuni mego miraru si liti tembea sifanya zona kawana maslaha lewaja hali kutalisha na baru wa hana imu aa subir wajazainahu bima sabaru jannata muharimu ha هل إلغي هذه موقع فتحرير رقبة من قبل أن يتماس كلمة التماس سبب الالتماس في ملوبان الجماع وندكين أو محلوة نسوان باكا وقتالفيانا إكام راكو ما وانا منشيو دنو من هذا وقول سمينيها دي مكلمة يكي عربيانو مكلمة يكي عربو وكاتي لكلمة لوجة لفريق راتيما wakati kalima ija ngetaradufu yani ngejawe na maana sinji itongezo wanasione wakitalifiana ikaleo reka ufungua omgonano wangrumena mgrumushe ikalima tumaasa ivumulwa wanasione wafu watoke anokabe shaka ukosudiyavo aljima hakaya ila harma mrumme na mrumshe wabisiwa alikuwa imahari rege kagato kiri laje mkomo wa udhu ya ya kili abuba kata wafungulwa sha njila nosibani wacha mahala wafumuwe intimasi hiyo wanasioni wacha watalifia abaninu ngerejeo hila abankesu reje na yutile kalima intimasi ba sha hake kalima tumauti tena iwaribe kalima tumauti itongezo wanasori wakitalifia nyezi mkwa kawaboza mtumando kaa innaka mayitun wa innahum mayituna bontu wewe wepinda na mtu mwenge hashire ngushiyo mudi nisongrongo ya mwle pinda wapeli mpinda lene nami sama mlongo innaka mayitun wa innahum mayituna bontu wewe wepinda na mwle mtu mwenge jafu gena mungu tebe mtuli bana jibrilu msomea kurana mwabiyo kawe pinda aa wefasili abo mwoto kufara kanzara kujanza inna nahnu nuhyi almauta sideri kusawawa hafa aa wakati ndo mfo ula mtume aa hiyo ngefungu wawo sideri choka ubaito wangu baada wa hafa wati wa wawi na muda mwinji yone mamtaka fungula innaka la tusmi'u almauta wewe kuna ushinda uishilizize wahafa au wanasori wakitalifiana wajab enu suamba ukaya waundo wahafa rawatiha enu suamba aa waundo wafemio na warongozi wana watolo wa mawaidha tarike mbali kimbali banyi wakaidi banyi kamle mwahamba waundo ya fomu haa Ewege wanasioni wakitalifiana uka ewe mauta akafungula banu eyo enri abando bahanu vaka ujatena wakati mtume ambe ukaya ikarau surata yasin ala mautakum wanasioni wakitalifiane enu suambe ukaya wane yaka ukusudiwa ne ulo karibu mohufa baenu suambe habande ya hafa wende ya hafa angalisome yao ya hafa iso plasi na kaanza mwele soka ebenge kalimatu al iltimas ayatamasa ya kukusudi wabano kabla ramwe cha hondana wa mhondano wa mrumme na mrumshe shawotu ukome ya jau nwati yomba waka awazi wati mkome yati mzingaro mhono yati aa wati hewe tandani watekeleze tenwa mungu limwezi tenwa za mrumme na mrumshe thalikum tuadhu nabihi izo zajiri izo neze hukma izo izo nizo rafanya mawaidhu alije mrumuzoni izo ndo nasoha za ukamrenge mfundishie ukaya vanu manadamu yena makosa na tahadharati yafanya ya doji zingamanya
Shika hako saa, ngeena ikabu, ngeena pinisio, ngeena siliwasi tiro. Ila asimoya sirenge, ngea jarudabu liwarejeo harume haki ya hae. Fama lam yajid, eutsujo hunda. Yani eutsujo shinda. Hakeya tuhunda, bukaja shinda tena. Fama lam yajid, eutsujo hunda. Kalimatu ijad. Au, rifasiri eutsujo shinda. Sombili, songa sifasirozi. Nja shinda yode mana na tuhunda. Au nja hunda yode mana na tushindofanya. Ayo makalima mayili, yakunga na awo harumai lugha, katsu zingamani. Faman lam yajid eu tsujo hunda ema pesa ahula yamruma yamrahuri fasiyamu shaharaini mutatabiaini nafunge tsumu mengo merandaru yani mesi miili ya kiarabu shati ya kizungu mwati jo enda fungu Februari bala Februari ndio iko 28 hao emesi ya kumula banu waiti janvye na Februari na tijidobi na ulamweza heze nda wana afurini mwati jojunda fungu tsumu ama ukano wasungu kamwezi unumwezu andrako narama nashoga ndrago za haramishiwa kamsora tiko banu wakatamzango na ato ambastakfiru shaga mnambao kaya badale okabatitabu barieze na bosinga lizambao ngungu tori samiso onzi haa Shari kosa, ikano baka mize balotu ambandi, hako sari kosa bazila, ulawushi, astaghfirullah. Kukubaruka kosa, shayese na bosa afrili, amjoka hama astaghfirullah uje, na manazila tinunia, rambuda wa masi ukama, unu mtina hama nongoza kweli. Ya mungu tuka astaghfirini, we mru wa azima watimbe magungunonti, uje wa mbenrabu. Shema kafiru anwe tashonga warifanya mnapiesha ta warambi yuka harika wosikuwa hamba nabo kawa hamba nabo sikuwa kaidhu bawo juha wamba na nabo watuli juha redungu mlelechi ugo renza thalikum tuu adhuna bihi yiso wakawa ndo sachiri yiso zoma wa idho sonimani mzizambe bazo kazamba sheka mtso zamba na mtuwa ukamde masifungo saizo فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل ان يتماس نفنجتم منغو ميراندار زهمس يا كيارابو زهمس يا كيارابو بكاو دائما يوتم زيزن سو منغو ميرارو فمن لم يستطع او تسوجو شينا كما قال يا تاجيري اما فمن لم يجد شازينو za ufanyo harmezi ungo ambe utsujo shinda. Mana mga mwoneme kalimaja na diferansi. Mali na mataka na utsunde mruma. Manuto toka na mapeso kakunde mruma. Ekale unga ukomoni. Kwa mba ure mruma huli. Gawe na mapesa menji. Hata yonu kwa tsuja istabu yaga. E mrumo jo mwulanda hu. Kwa le wandu wansipia mwa uongwana. Ha? Mungo ni meze nungo. Miporo fitova ni wambie. Ni wana wasalima ni mke uongwana. Nsidoko wa watwana. Na? Enamrea wa nilio ungwa na wahae. Ya zalwanuo na edini ya eno msila mahae. Zilora ilwa na ufenwa mdogo za mafiti. Titi mbisa nuko titi. Kewa huu. Direktori Yusufa nga webanu. Na mdagezi dwa manandi nguwa hii. Rikewa rikende suwa hatu nesili ganono mjiunu. Pekarna ujua. Rishi ya tariki njema na musami. Bayo ndekine darasa. Kwani mrongo zao. Karna ucho ukana tariki mkuu. Rike na mikwensi mihu. Rike na unate mweni. Msome masulize daraja mkuu za hema bani anu. Ridindo tendezo wa hankasuo. Wambu na udigoni za kiruwa jingoni. Sisi ya mwambalu kakarna ukarna usubo shilamara hama. Ne ujozifanya karna humbo shila marahaba. Chude kangabo wa mezi wajo humbo shila marahaba. Chasisi wanazijana abu kutinamu. Mahunga undami. Uwame kutinamu inu utemda na salimu. Ha? Gana zao lewo. Shao shahatu la zalanisho. No mchiwatu la zaliwa. No waliza walijuhu. Rikute mweniru. Kute mweniru. Kertu utajirda lwa hankasu hobo. Wa direktori Yusufa tena. Nekeza abinazibi.
Bangara nzori re re e kama nuko kutengwa na mbuyo blanda huri tsamba kwa hatu salimani ni ni lenzen kumbu ndai ndai la ndujuzi ratso wa bela wa mamu ah sanzi ali tsamba kayo we mchini hani ndo ha director Yusufa ah di walis ah mashallah ni na mdo kitembo ndo ndo leo ka hapa ntaka nduchiwa student kani kama zo kazi do mundani sikamwani Chansuma desha tugane nayi. Chansi kamwa ditsajirwa lo teli tsikamwa. Director Yusuf Paula woyi lo nayi man. Ngame ofukoni hangu kame harwa master hiula. So shem lo kutsorongwa kwa jiwo. Ndo ngutsorongwa hama mlungo mchini. Bas njashido mone masuala kwa tasirwa na tsongea. Rona? Ehe. Shabada balaga mwishio wangu walo ula loteli kwa mfumi zao ze Dhamma na zaha hene ya lazi fanyawe Mwamba wunja nja leza kundwe Ha? Yekaja sijua wababa ndo ya sijua wa yoga dola atimizi Besemezi sita Nangwe nchuyo zenu kwezo zaachi Shatile nze kundwe Sile wangu tsobi okolamu mjini hap Tatsono kwa wala zuki wame Don't sabi Sama? Nungu jofanya? Nungu tsojo lateshe wa isho Shitsobo muhamdu jawe Yatsinogo amlatsa eh ye hatwe namba kaya ban sedar naka huno anda hari wona de mana shwaho emwa mena hala dos butambe kaya izonda bora kaja ni wuzu atsinga meso ko lona mana shwaho banu ye huno eh yo de hala ngwaba na usheo duniani yo de hala ngwaba na usheo duniani naam Henry hakaya wanwena mwanadamu amadi hali mjesi mwe hamba warafa'na ba'dhum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun majman mjesi mwa pange na mroha amenwananya kama si akanse hali ni yajitoshi na mroha amenwananya kaze ngozinga manya mroju shilaba zizinga manya mro paraol zizinga manya kula mro paraol yuli halu binadamu enda Lege wa nduwa miyomchi wa hawa wa nduwa miya Wa ustarabu wa hawa wa nduwa miya Wa umro wa hawa wa nduwa miya Wa nduza wa nduwa Heee Yundi ina mnamana adamu waka wema Menge karunga unyezi mgu Mdwele wa kabase darasa zinu Zinu darasa za urinu faisha fi dunia kabla al-akhira Hai Thalika litu'minu billahi wa rasuli Zinu Mipango inu nese sharia sinsonzi Zinu zahemru muisilamu ya amini mungu na mtume Shabade makafiru wakaritu wafumbaba Weide muisilamu ya kosa Kabla rae jajua Rimnike ya afu Rimsami Wal islamu ya jubu makabla Shaba haja somo Sheto na muhadaya Lesa haulija Hashidwa ni nafusi Arimnike ya gafur Saham sama Bae halimaz Erenge mungu ya honda na nese ngozi Yanja ya falise mungu mshaha He Na mzimu harmanu wa hafunguwa Na iye muislam Hama hausubni tuswabit Weyaka muislam Khawlata binti talaba Haka muislam Shaha kosa Weyakosa Vahe mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala Habana msahim sama Shahu msamaha Si sawa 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 Ha kosa Nizili kwa zahazo Ikaya Ufanya mnano kumtiti Yetisawaneka ufanya kuhu Ika ufanya za waweche, yotisa weno wakati wafanya wanuwenji. Wakati wafanya mnanubo ya upasheo. Sisa weno wakati watanganya leda, watanganyo mji. Wa udhala, wafanya rungo za wende sana yote ngweni. Yotikele dhamilo kalikasao. Wege mahimyezi mguye dobima, ezisa abu zahai. Dhali kumtu adhu nabi. Izo, nyezi mgu subhanahu wa ta'ala, haka uja, ewa tila. Dhalika litu'minu billahi wa rasuli Zinuza owe nye uamini mungu Na mtume Watilka hududu Allah E mipaka inu Ya vungulabanu Inde mipaka ya mungu ya ikaza Zinde zambawo linyo ruj Linyo ruj Utsiparo rege mnum shaho Pabangu fano na mzata haho Gomo ono sawanae Bamzata haho ngeena zinuza hae Bae mnumisha hako gena za hako. Tahadhali bayone mipaka hamu. Utsilo iwaria. Utsilo iteziza. Utsilo fanya mafitu kama mtso haba norijerigone. Yone mipaka hamu. Eka ukosa sanata ustehi upinisewa ufanyeza lazimu ilimu wadwa husami. Tilka hududu Allah. Walil kafirina. Wanuwa tumba mpaka. Ujuma ujinga wafanyeza wanzamu. Au juma uje wiri na uwe silamu oti wajinga. Shangu wafanyao. Noi tijoka wa shindwa.
wao adhabun alim, waona adhabun ziro rahana mbahuma ziro au rahana mashisho ya hura watoka kwa japaro singarano mwadi kanga mbe aparo singarano ni mashisho ya hura anendea usisiwa mambi Mungu ni mwese mbadi nziro mashisho ya huu. Bege mnyezi mwambu kaya, walil kafirina, no waluwa harawe mipaka ya mnyezi Mungu, hawiru aria, au hawi haraya hau mafu amini, au tumba mpako harumiyo, adhabun, waunabaya, alimun, libisawu, rahana mbahuma, wenda. Inna lathina, hakiko wanuwa kawa, yuhaduna allaha, wa manao na mnyezi Mungu wa rasulahu nerume ya hake hawaenda haumafu wa amini hawaono kawonu wa nabu kubitu wadhalilishiwa kubitu wadhalilishiwa kama kubita alathina min kablihim hamane hali owa watenea wadhalilishiwa ya inuka tuja liyo nesemifano wana zeha zawat yani nezebana mtume sallallahu alayhi wa sallama yasi wanana ine masahaba hosoni mwa watu mpaka wamba umakafiri wa mungu na ule menguni au wa mungu sha ule menguni yone mana idhlal yani manadamu ya kana mana hane ya jayale wa ya tutuzi wa ata ya rebelu shtoni wangu ya dalilishiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harami hama surati Tauba hada yapo Islamu kana mwende mwawane ne makafiri ezi mzabarini kwa Mwenyezi Mungu watole dela wane watu wazalenda kulezi iswa ritikesi no wanwasha hatu no wana hatu rahadara anwa yoni suwanza kwa Mwenyezi Mungu hawa wani mwengu wana kwa mbini ya mzoka uri umbu urdu jori meheha makwado ama tili hali na mwishenda na Mwenyezi Mungu ambao Uislamu ni wawani. Katiluhu, yuadhibuhumullahu biaidikum, ngamanzo, nate adabu makafiri, shangamanzo ya mihono hanyu, roelea wabihe. Shamiini, tijoshina kwa kamize, kala mkibibaswa, enzizo ambia, mesrienzi, nanyoshi, nanyansu, ukaenda na harafu na nende wanje wa Roma shishioni kala mbu, walillahi junudu samawati wal ard Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi mengi ya wakuwawase waharwaza za kafiri wende wanogema kafiri wala watulila le halmasama dari jumonsono ashina mikate sha enga ritoku na seachi rinje enga ritoku chifahari tote kweni enga ritoku stehivaje enga ritoku wa maje eka msonala zerugosu ubiri kangawe humjiri kama fanao hasi ya mchi eshe wana mchonso doja mweli wahasi ya zizo wezifanyaza wa oche sendaze wa zika manyawa niliwe blaba patu wanaro hasi yegi mwana mtu unipazi wa mchi mindri hama hasi chana mchi yena mwena amjena manju ndewala ruyabo mdaga nishe yao kwa siba kwa kati omri yetu ha esha ukawana mchi mnugu jojitapilazi watu shengiyabo maju hama nagawa hasi ya mchi wapaskali kamchoto jona mwetunda alaruba leo harbasha konde shika mwefundisha hawa jono mduato wana haya tuka wana wamjibwa karao wawajue mlelese mjibwewe ni maharbala jina usojo kanosi kwa mbeka aleona muwe eza huno waruni ni hudumu babu mjahamu lengewa katuleka hudumu wa mjahamu kwa josuti wime buka mweni uonzame kakachakuba sene kwa zaachirisi na nijiri mwazo mwede sena ewe ndo mtoka mindo mtoka mindo eka kutunda ba sumaya tunda ba heze hazira kufanya na leka zumjo nizo mwe toka hamba kujani wana yini hana vege mnyesi mwanda katiluhu na mwenyewa uwe makafiri zabarini kwa mnyesi mu yuadhibuhumu allahu biaidikum ama nsoni wate adabu shama nsoni hono ya hanyo doelea wadige nisaitanga mtokjibu wa Selamu wa Jom Mstehimi, Selamu wa Jom Tumkani wangu, wakomu ya nikuwa mungu ni ukanizo, yuadhibu mullahu biaidiku. Wayukhzihim,
Gama nsoni wabu ngule ule menguli. Ekaka mchenda tibe hale jeshe na angu. Wajamia kutuwa wanana nzije. Nongo kajema fasa mfasa. Chaba nda anjaun. Nongo nda anjaun. Yoti kwa wanana peche. Mwameza siku ya anjanzi wa shishion. Nana kumse. Ule demto. Na uleje ya. Anga minanzi tsaimu. Iyo nana batu isi yangu. Chijo isi yangu. Niko nyoti la nama masi uyo mcheshe rururu. Mjwanda hako kwe. Awo kwa jise buza mwizo wa mwisho uwe wansu uwe. Shikaba soja moto bani yao hori mbabi. Kuna uti subu iti wabete. Lege mnyezi mwamba wali ukhzihi. Ama nsuma mungule ule menguni. Wachione mkaa. Wata mwa hiru. Waya usuru kuma ale hiru. Kama nsu mjibu uwe. Uharumahu kaya. Mwede mwari mabi. Mkau hamjazani. Wamono nimo maheda. Wamono nimo mjaha. Yona sheho. Zutumabia mkaya, sila munu, mkutuwa to sila munu, mponya, wanda wande hali yu, vanu landa kutujua, yu hanunda kutujua, vanu wenda wanda mashabini hende kutujua. Haa, watimu islamu. So muslamu yena anu, mwone hali yu mwelewa. Haa, wayasulukum alayhim, wayashfi sudura kawme mu'minin. Gazawa ni mnyesi mbu ya mnika amise mfumu, mwenye mabibawa na haramu wawo owa emarensi wafumweba mise mbadeza roho za heze tambuwa zonawo kama nadamuwa timbwa kufurwa kate wale na kwa mnyezi we hamu kutoja ni msurungati mso diwa na muhata bai ha? Hei, selewa kupula mpoko gena na mapuwa mpono na mbini ha? Wajama alaja zingarebe mila funtu Emro jibwa je kamlonge wona kamoto chamsu funga wa hallo mutu angalia seda fuma ni mungu kom kuto shinda ambwane mno ambwane ensa ha kada we ni mpo hepa mpira kani wa libo hembeza bibi siri tsosa la wale mwe na mna ilo ha ndezwa basi chamsu mka jeto shinda yabesa ne na mungu chatsi haba mungu afuni kwaza mwononi ani kwaza mlibe Basi waka wangu ganika kujawabu kati yu mdo mpano zinajiru waji shari nilansi ya mtu mhamba kwa ikati mhamba mnja wati Basi sika mdangu ni muna mbu wa waze bili waka wangu watuja wajitawalia ha? Sika namana matuo mnyeze mwaka mnikamfuno kaidi suja wadata na nyembe za bili za hatu nyeze azi venga toko kwa ni habaleza kambia niza msivana wajotua wanonotu eneze bili Kwa hiyo mtu ulanganya raganya hafu. Nyezi mgu ya mnika asobe ya kahaza. Ha? Nurega kwa pari, jazaze ete ni watoto mfikiro kwa siri, tuwaza na mafundo misiri ni hali. Asha. Nikana na kwa pari, jazaze ete. Hendari kansire naze bilizira. Basi kuwa, ajaa nuruti shindi, tikamina mwana mparaguba karidamsi. Kwa hiyo kakamwane babi. Asi ya mungu madalika ulasina wangu alufanya mna kitu. Halafuni siri shindi. Sinu kwa zile kazi ya mjibu ya. So jabala hatanganyo anaze terakana wala. Hatanganyo wata haruma kupala hali. Hanungu wenzi ya wenzaya. Rishiwa ima zikufanya. Shaba soja mwana nyasira ala uko. Nge ulaya hawa haa. Shama soja mwana tumungungua. Hajaru kukula kansiba la rarunga amari. Kansiba la rafana oje. Isabari ni makasi ya mbiye. Rete hadisini mwambiye. Wayashifi sudura kawme mu'minina zila za kamroho ni hakuzi wono nebala hava nyungo wa kode mbili rahafu harumwe mananya suoda warengani e kondisyo ya usia kode hila za pili zila nazi wakatulata zila za haka nizo zirivunu zita nye nazija waka wa mbulonga Mba wa mungu ni mwa watoto wakaidi waka unga wajawa wakaidi Kwa nangulu wangu chaga tuwa fungu na mnagali yata tuwa fungu Zayo mba unagawa hivi Wafwa wanya wasia wala ukwa kudani wa keke wa shiva Mbaa ya kwa mashaka Bangwa ni hula wa wanakone wa rata Heo katila wa kusisi gara angali ya mewa lete hake wa lete Nika utuwa zete tuli ya leo nukotuwa kwa zete tuli Wazatuli baza mbonga tuwa indelele. Yoba la shpi sudura kwa mimi mwini. Kamiyezi mwato kaa hongu weza mfumu, hongu nane mefu. Wale mefu, hongu wande wada ima. Wawo weza mfumu, wesha uliya haulwendo wali la wale mefu.
كما كبت الذين من قبلهم همني حالي وذلي الشيوة واتند وتحسوا ونين ميتو من الرسالة يا بل ونين ميتو من يسم وامرهم لولا منهني وقد حقيقة أنزلنا آيات رجعنا آية القرآن نزل رقم في سما رفجانا رسي درس قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله يسوع آيات القرآن آيات آيات زمصوم شاسو آياتنا زمان جيزا يولي مانا ردام رمشي هارون مدراجة يسي موتو سزان مزينو شاسو آياتنا أحيات وأحكام يا فنجاو مجو فناجا يا فنجاو مجو فناجا يا فنجاو مجو حكم كادا إنو كادا إنو كادا يسوع أحكام وقد أنزلنا آيات بينات Rija na makalima ya Qur'ani mabemufu ya lugha ya Arabu. Rija na ahkam mabemufu ya namna za zinazoibansiwa. Allahu akbar. Ikale kiarabu njema kama sikiarabu mabemufu rahne kiarabu ya Qur'ani. Kama dunia kama swarabu ya joshidaru gowe ya kiarabu ya Qur'ani. Shaye katika ngongo E kama Mwenyezi Mungu ajana haya nguvasulisho za ahkam enamna yafanya aturubao nguze lewano mruzi ono adilifu haso zoma sura hatereke ni yazire gazire mia yuna lisaa walikafirina e makafiri waona adhabu muhirun mbungufu hula adhabu Ibi sawo, alimu, ibi sawo rahana mbahuma. Na mashisho ya kura. Nane mwana nyaisu. Shahunga wa adhabu ya mpungufu. Ni wakati kafiri, ya tiluha mungu wa jahannama, vare wawo mfundo, nendamu, za hoba vawo wa sinsemu hao, zeja zoasi kone na enosiwa. Na unade ula ya kawloti nwe majiunu, nema kwa hikume no umayia unofaume na kata. Abange na adhabu shamungufu. Adhabu mungufu, kunduniani ya kabibwa. Nimbu ya suliga nenae, hausha, shihaku, hamaha, hamaneza mdabuja hanu. Na, okuma tabni amimu itina, umenye tabni khalafi, mwadudabu, wabu musha mde menguni, wabeka suatbaku. Kartom sabebe sikume na fukale ya Ramadhani kama wabenze. Harafu. Nani adhabu muhiru mungufu ya ubiwa, na utetelewa, na utsimuliwa, na usindiwa. Yote na yungu mungufu. Kama na yungu mungufu ranizi. Adhabu inunge etoka ujirindi. Beishenge eto mkiriji ni balimu nduniani. Shamyezi mungamu. Yau manosi kukawu. Yabaathuhumullahu jamia. Ngujo wa damuma. Ngujo wa tanganya. Ngujo wa kosanya. Mnyezi mungu ya wawumba na yode nsua kiyama. Fayunabigu humbima amilu ya wabenu size vatina hata maingu iso wafanya. Kalimatu yunabigu hum yoto kufasiri wa maana mbigu. Kalimatu yunabigu hum ndongo wanese iso wafanya watike hama thulma watotuhumu watu ambambe se. Sasimu. Jakubal. Jakubal kazi mwende wafanya. Elifanye, wato kubal. Ewa mbasimu, sifanya lahu. Bayi, eminu ya hako, yede mahala fulani, kumbunwa hako, uibile ponokola wangu, hata heza kunga. Baada ya hako, hako haraya, mabezo lahu, nariparungo, mwono, nabeka kwezi. Yaba, zenongo za uhunda, nema ponokola. Eda rangi mabono kwa yangu. Bahe mbono kutuwa mandami kumyezimu. Ya Rabbal Alamina, dami. Wajo mangalia. Abu yendobea habia. Udoro mbo wana webi shesu na haba. Bumbo.
basi na mwishie mwenyezi wajuka hamba emyezi mwutu wajimwana mwutu wajimwana bebe antoka na Allahu aladhi antoka kula shayi ea atongeza na arongowa ndea atongeze zinu zirongowa uza arongowa basi ama homdu ea kahuna adamu sila mahala kata bekino shunga ni mwana mwana adamu kena uso azo habe zutlago mwana wayuwayi muhara wayungu muhara langu hale daini mnahara mwamruoi zutlago jenda yezi mjama basi na ripare kamera surveillance kamera surveillance ah umjino pa mjino jo uji okohoze uji ula kono kono uji ego ono bahi uto ono bahi basi etu lili ya banga rapie buto uwa nguwa jo shungani leo mne tari ni kadar kadar rapie buti uto jo na uji ya ina wakati yote nebo damerite banu jana wakambe zolabo jana watu kutuwa mbalada kumwenda ume dunia ya kubuma odigoni hatu shale mungo tuwa mbele kuwa na maduka wa super tijini emba belisa wa print jino hindi ni print ni ndo pili zero mwezo ito msifanya kuwa jojuru sawa kuria awo mwonya wala hatu jamana msikida uka emnaduka wa fulani ya tutileze matere shirini zero mwezo mizo ya msuha mesiro manga wajoja duka nusa moro hata ukekuti moro hula huge wala sinyamu wanda uwa mwona u Shanda huni na huni. Ikahu mbira mtawala, unagimna msiwaki, unagimna alutini, unagimna sardini. Hile duka lindo chitie kamule bimna sardini, unagimna sardini, unagimna kwa wale mwango fikiru wangu, ndawala wakansi kwa mwangoni. Mbote parono iku kwa mashababi, kwa mazo achungu. Nuna siya laba haa, mbote na baba, njaka huna mungu, ha? Nuna chawe. Ndawala huu, jose huna hangala hangalia. Era, o sistema na sala de não locomoção. Era, o sistema na atividade. Mas, quando a sala estava subida, guanzo não, vamos dizer para pirar não, bangar não, vamos mandar para liberar. Chama o sistema barreiro, chama barreiro. Deixa o sistema barreiro, chama barreiro. Oi, mas para mim é muito, não sou nele. Chega lá mundial, então vocês não precisam de locomoção, não é dunia. Eu ando com dunia. Ebe kwa nanda mwafanyase nungo yiso ngiso shahidi eba mungu ya alimumbaya udaze na nizase na nase nungo ya tuwa nishiro zifanye hindi eba wala ushahidi kwa jesa zuhama abo usa zuhama yawma ya baathuhumullah nusi kwa juba ito wanadamu jamiya pia hati majapone sine majapone pia maduka hati mashinwa sine mashinwa maduka Allahu Akbar yesi nikuna risitire tuhiyo فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا يَجْزِي وَبِنُسِيزِ يُدَفَّسِرْ يَا مَانُ أَوْ فَيُجَازِيهِمْ بِمَا عَمِلُوا يَجْزِي وَلِيبَ كِيَاسِي يَهْزُ وَفَانِيَ شَانِ كَاسِ جَنَائِي شَيْنِ كَاسِ جَانُو يَوَلِيبَ سِلِيْوَ إِزَالِكَ نَيْهِيَ هَنْكَ كَسَوْ مَانُ أَقْصَاهُ اللَّهُ نِزِمْ وَفَانِيَ رِسَاسْمَ يَقْوِ Recensement. Il veut dire que le recensement basé sur le titre de la Dabo à Dabo, Mru à Mru, Zina à Zina, Hata Mru à Mru, c'est le recensement de la Bible. Vous avez vu, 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 Isari mama ndio ule munda mwenyewe, isari mama ni shawa fulani, shaku na ujua kwanza. Wewe na mbaba hao na mbaya hao, hawa bia hapo bachili la mkeja toki. Kenda uki mbaba dungane hali. Ha? Ndio kumbua ila mnai. Ahsahullah, Mwenyezi Mungu hawaza nzima nzima, hasegondi, hatiasi, hadakika. Ha, hasaya ha, hawaza haumo kama zilu shata. Ahsahullah, wala suhu shawo wangu wadwaza mungu baadhi ya maulama arbe tafsiri waleche sedhamiri maala Allah wadwaza mungu no mchisi wa hae wadwaza mungu no wadari wa hae wadwaza mungu no wadirifu wa hae wadwaza mungu no fuma hae watongeza wapuzizo wakafanya wafikiru kamala matukupa huwena baadhi ya nasi yoliwa medhamiri ingereje hiyo izoze amaliza hao Wadwaze zo wafanya kwa jaja na tauba Wadwaze zo wafanya kwa jaja kwa mbujo waliwa Hezo wafanya Hei na mnaimu
والله يسمه على كل شيء أجمعنا بعينه أجمعنا الروح شهيد يندم يطوى إلى رداه نوكلين ونور راحنا من سكايوس كراتي مولو شهيد مهما وحيث رفعني سر عنده راحنا من يسمه يا رجوارا كفانا Yari tuwa baada urafanya, yari tuweza rejiliya dhani surafanya. Nyezi mkumu jore hansina muu, itimizi era mwadani hino ikamuwa menze, runge ni baraka ya hayo, insha Allah, se asinunga tozi rejei, yauma ya maakumu Allahu jamia, fayunabibuhum bima amilu ahsa Allahu wa nasu, wallahu ala kulli shayin shahid. Leonese baadhi ya mifano, maudu ya hensu wa kiyama, inamna baadhi ya rongo zitoka ujiri, baina huwa watoka uhadhibulwa, nuwa watoka amana beboni, vatina hisabu, nuwa watoka ukundana nizi rahima za Mwenyezi Mungu mwajuri tananya, wa harumawo, wa sallallahu ala Muhammadin, wa ala alihi, wa sahbihi, wa sallam. Aduka lana al-usimaka liyamata, valkub lila فَإِنَّ رَفَاقِهَا لَنَا وَكَرَّ